jina yako Pastor Joel Bugwa. Mimi naitwa Reverend Maina OTC. Kwa sababu ambazo zimefanya tukuje hapa kotini, tulikuwa tunaomba koti kwanza isimamishe mazishi ya mzee Moi, kwa sababu kama rais aliyekuwa mpendwa wetu kama wa Kenya, tunaonelea kwamba hastahili kuzikwa kwa shamba lake binafsi, anastahili kuzikwa kwa shamba la serikali, ambapo watoto wetu wakitaka kwenda kutembea wanaweza enda kutembea pale waone kaburi ya aliyekuwa rais wa pili wa Kenya, sababu tunaogopa akizikwa kwa shamba lake hakutakuwa na freedom ya kutembea pale, watakuwa wanakatazwa kama vile tuliona akiwa uhai na akiwa mgonjwa, watu wengine wanaenda kumuona wanakatazwa. Kwa hivyo tungetaka tujue serikali itasimamia wapi. Kitu ya pili, tungetaka pia tufafanuliwe ukweli kabisa wa umri wake, sababu PA wake ambaye amekaa naye zaidi ya miaka 40 amekataa, akasema miaka yake sio 95, na tungetaka kuambia watoto wetu ukweli kabisa na tujue ni kwa nini alikuwa anafishwa hiyo miaka ingine, sababu Lee Jiro mwenyewe anasema rais alikuwa na miaka, former president alikuwa na more than 100 years. Hiyo ni jambo la pili ambalo tungetaka kwanza, kabla hajazikwa, tufafanuliwe for our children's record. Jambo la tatu ni kwamba tungetaka ya kwamba kulingana na philosophy ya aliyekuwa rais baba wetu Daniel, ilikuwa peace, love and unity. Alituahidi ya kwamba atatuashia amani, umoja na utengano. Na kwa sasa vile Kenya yetu iko, kusema ukweli, sisi tunaona hatujafika pale. Hakuna haja tumzike tukiwa na tofauti za kisiasa. Ndio tulikuwa tunaomba serikali kama wataendelea na hii mazishi, kwanza wasimamishe maneno ya BBI na isimame kabisa, ikome, sababu hii ndio imeleta tofauti kwa Wakenya. Na kama ya, kama itaendelea, wasimamishe mazishi mpaka maneno ya kampeni za BBI ziishe kabisa, ndio tupeleke baba wetu kwa amani, atuashie amani, umoja, na hiyo Kenya itakuwa imeendelea. Kwa hayo na mengine ambayo pengine tutasema kotini, tunaona ya kwamba inatosha, sababu tungetaka record akae kwa kaburi ya serikali for more than 40 years, alafu baadaye pengine wakitaka wapewe mwili waende wazike, kama vile baba wetu wa kwanza wa taifa Kenyatta amezikwa pale kwa parliament. Hiyo wengine tungisema ya kwamba kwa sababu kwa program ya mazishi ya Moi, tulikuwa tunaona Moi ni mtu alikuwa anapenda watoto sana na amejenga mashule mingi sana, lakini kwa program ya mazishi hatujaona watoto wamewekwa mahali pale. Na Moi ni mtu alikuwa anapenda watoto, ni mtu alikuwa anapenda amani. Hata saa hii tukiangalia kwa news, tukiangalia kwa YouTube, tunaona Moi akiongea, anasema mambo ya amani, amani, amani. Na akasema kama kuna mtu nilikosea, anaomba msamaha. Kwa hivyo kabla hatujamzika, tungisema wa Kenya tusameheane, kwa sababu hiyo ndio mzuri. Ile nyingine ningisema, kuna wakati Moi alikuwa anapeana uongozi kwa Moi Kibaki na hakupata nafasi ya kuongea, kwa sababu alipigwa na mawe, akapigwa na viatu. Kuna maneno Moi alitanja, akasema mtakuja kusema afadhali Moi, mtasema afadhali Moi. Hiyo kitu alikuwa anataka kusema, ama hiyo kitu alikuwa anataka apate nafasi ndio aambie wa Kenya, hakupata na ile nafasi, na ile nafasi ya kuongea. Tukitaka kujua kama kwa wiru yake imeandikwa ile maneno alikuwa anataka kusema kuhusu Kenya yetu, ndio tujue, ndio tusimpeleke kwa kaburi, kuwe kuna maneno ama kuna kitu alikuwa anataka kusema, tena nchi yetu ipatwe na laana. Hatutaki hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie vizuri. Asanteni.